amejulikana kupitia scandal ambayo tulicreate ya demo wa Facebook. Leo hii wewe Trudy, watu wangapi wamekufuata kwa sababu ya demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamefuata wale wasichana wenye wanatembea na demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamejua leo demo wa Facebook ako na manager? Leo hii watu wangapi wamejua kwamba kuna vitu leo tumepewa watu maarufu? Unapata point? So hizi vitu watu wasichukulie serious kwa internet. Wewe unakuja kutusi Trudy, Trudy na kutusi kwa sababu ya demo wa Facebook. Sisi tuliijenga na tumemaliza. Mtaongea tena na jenga nyingine. Tumemaliza. Kuna kitu kingine? Ndio maana full night we are right here at Jomo Kenyatta International Arrival na tumekuja kuchukua chawa wa mama Samia. He just landed all the way from Tanzania. Daktari Kaspul, mambo vipi? Mungu anasaidia, Mungu anabaki kuwa Mungu. Na tunashukuru sana, alhamdulillah. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Mungu tuambie, safari ilikuwa vipi? Alafu kule mambo ilikuwaje, the staycation, how was it? Kama kawa mmekuwa kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii, tumeenjoy sana kuwa pale. Siku tano nje tumekuwa pale, imekuwa ni siku ambayo sisi tumeenjoy. Tulikuwa ka holiday, at the same time tunapiga tu shughuli kama kawa, kama dawa, kama chawa. Hivi labda nini umejifunza pale? Najua si mara yako ya kwanza kwenda pale Tanzania. Tanzania ni nyumbani. Tanzania ni nyumbani, siku zote Tanzania inabaki kuwa nyumbani. Na sisi kama mtu mwenye nime, unajua kama the only influencer mwenye amepata nafasi ya kusafiri kushinda wasanii wote Kenya mzima ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja hakuna msanii, na narudia, in Kenya hakuna msanii boto wa kuimba, boto wa kuact mwenye amesafiri passport yake imejaa kunishinda mimi. So nikiongea kwenye mic mnasikiliza, kwa sababu naongea kwa sababu nimeona madunia na mainchi tofauti, na nikikuja nikuambia nawaambia ya kwamba ni ABC mnasikiliza. Siri ni gani? Siri ni gani? Siri ni ya kwamba una jipackage vizuri, siri ya ni ya kwamba una value. Mimi ndo nina value kwa hii nchi. Mimi nimekuwa Mecca, nimekuwa Tanzania, nimekuwa Europe, nimekuwa wapi, na naenda hii December niko Dubai, nitakuwa sijui niko USA, yote nazunguka. Nionyesha msanii mwenye amezunguka. Apart from BN jana ndo amevuka tu boda kaenda Tanzania hapa kufanya show ya Sean Paul. Hakuna mwingine. Nani ndo amevuka? Niambie nani? Niambie ni nani kwa wasanii ambao mnawatambua amevuka boda? Eh? Ale wasanii wote wenye wametembea mainchi na wametembea kaenda kuperform, hi, how are you? Hello, Samia. Mariana, and you? Mashan. I don't know, I joke in Gereza. You know him. Oh. Thank you very much, yeah? So you are traveling. Thank you. Say hi to your mom and your dad, yeah? Thank you very much. Eh, so unasikia hiyo ni Kiingereza tunamwaga na watoto wadogo wenye in international ni school of nini? Inaitwa group of school. Yes. So she ukiwa kule Tanzania, yes. A lot has been said. Yes. Anajua ulikutana na chief ile, yes. Mwenye maokoto ile, yes. Chief, yes. Godlove. Yes. Na wakasema kwa wewe umekuwa PDD. Yes. Unapenda, what's your take on that? Utuambie. Ah, ni sawa, ni sawa. Ni unajua mimi Kaspul all the time mimi ufanyanga vitu, na leo hii kwa hii inchi mwenye ameandikisha historia ya kwanza kwa kutrend kwa Twitter, kutrend kila pahali, ni mimi nikirushwa kwa swimming pool, mnajua. Mimi niliandikisha historia kwa kufanya nini, kwa kupiga mtu kofi kwa interview, ikaenda viral paka international. Mimi ndo nimeandikisha historia kwanza kuweka ndevu na kujibiwa na msanii mkubwa ambaye yuko Marekani ambaye anajulikana kama Rick Ross, na akaniongelesha na akaniambia na nikaribisha. Mimi ndio mtu wa kwanza kwenda kupiga picha kwa trend, nimelala kwa picha mwanawe kwa kitanda mwanamke. Mimi ndio mtu wa kwanza nimeandika kipindi ambayo imechukua leo number 1, tumekuwa tukidiscuss for the past 2 weeks ya Obinna na demo wa Facebook. Sasa mimi ni mwandishi, mimi sikuzi naandikia watu. Nimeenda international. So ile ilikuwa clout. Mimi ndio nimeandika. Nimeandika, mnaongea vitu za Kaspul, mmekuwa mkiongea 2 weeks, alafu nimeingia bongo tena mnaongea. Sasa wanyo wanasema pididi. Wao sijui Kaspul ni pididi. Hao pia nimewapea nafasi kwenye mitandao, kwa sababu huwezi jua shoga mwenzako kama wewe sio shoga. Hapo point. Sasa wale wenye kwa mitandao muwajue kama wewe ni shoga hapa, nenda penye ukiona mtu anasema Kaspul ni pididi, jua ni shoga mwenzako, aende umchukue, muende mfanye naye mapenzi. Hivi sio? Eh? Labda kwa wale ambao walikuwa wanasema pia unatumika, yes. Vibaya. Natumika vibaya vipi? Natumika vibaya na napanda ndege. Natumika vibaya na kwa 5 star. Natumika vibaya na mimi ndo msanii mwenye nimebeba hela nyingi sana za dola na Kenya shillings. Natumika vibaya ila wale wasanii wa Kenya wanasumbukana hapa, wanafanya show ya 100,000, mimi natoka na over $10,000, $20,000. Unataka niongee vitu zangu kwa kamera? Msini provoke, mimi siongeange vitu zangu. Mimi sitoi familia yangu, sitoi pesa yangu. Pesa yangu ni watoto wangu na familia yangu na mahawara wangu. So msikwenda mnaongea, mimi nimefika level tofauti. Mkiniona mnapiga saluti, wasanii mnawaambia wanakuja na wafundisha kazi. Mimi ndio the only person mwenye naweza andika kipindi trend.
na iende by the kipindi hizi za influencing. Unapata point? Tuko wawili Kenya, tuko Butita mwenye anaandika vitu za drama zinaenda, lakini Kaspul ndio kipindi master wa kipindi. Mmeongea Kaspul nini? Tukatoa huyu Kaswahili kafara huyo. Huyu kapigo ndio mtoa kafara kabisa. Hakujua ni kipindi inaendelea. Hivi tuambie labda lengo kuu la hii kipindi ilikuwa nini? Ni kwa sababu tunataka kuonesha Wakenya kwamba tunaweza kukua busy kwa internet, tuongelee vitu zingine apart from politics. Tuongelee kuhusu game wa Facebook, tuongelee kuhusu Ogao Bina, tuongelee kuhusu Kaspul Master, King Kong, mwenye akosi kuisha kwenye mtandao na vimba kishenzi. Kwani wewe nikuulize, mbona wewe unadhania wewe maili poa ndio kwenda nje? Hata business class. Unapata point? Sorry. I have two questions, eh? Yes. Ya kwanza, Obinna sahi amechukua demo Facebook kama as a wife. First second that. Sikiza, nakwambia kitu moja, huyu mtoto msiamu leta karibu na mimi. Nimesha explain nikasema kwamba mimi ndio nimeandika vipindi ambazo zimeshafanyika. Nirudi tuongee, tunarudia kitu gani? Fanya hivi, peana mic kutoka hapa kwa hiyo. Atoka hapa bwana, atoka. Ah, atoka bwana. Ah, mpe mic, siongei. Asiongei, siongei. Toka hapa bro. Toka kwenye mtandao. Toka, chukua hii microphone. Ah, anachukua. Anachukua kwa unionyanyasa. Ah, basi usijibu. Okay. Asijibu. Unajua ukicheka na umbwa itakufuata paka msikitini. Sikiza. Siwezi cheka na umbwa inifuate paka msikitini. Inatoa wadua iko hapo pembeni. Ninaingia kwa nani kupiga swala, inaenda kunusa kanzu, niharibia udhu. Chukua mic, chukua mic. Unaniuliza nini unaniuliza? Okay, kuna clip fulani tuliona ikiwa kwa Chief Godlove. Yes. Na ulikuwa unatumika msee. Eh, hadi unakula nini chakula cha mbwa na nani? Eh, kwa Chief Godlove. Eh, kuna hata clip nyingine ulikuwa unatumwa uende soda. Unasikia kitu nimekuwa nikikwambia na nimekuwa nikikurudia. Unapata kitu nimekuwa nikikwambia na nakurudia. Na trudi kama utakuwa wangu mtoto mwenye amekataa kuwa mtu mzima na amevaa manevu na acha, chukua microphone, peana, toka ama niende basi. Ah, natoka. Atoka bana. Toka, enda. Enda. Atoka hapo, enda. Lakini unaendea soda. Atoka. Atatafuta nini? Chukua microphone, peana huko, toka hapo. Toka hapa. Nilikwambia siwezi kufuatana na nisicheke na umbwa niende nao paka kwa msikiti. Shika hii microphone. Enda na utoka hapo kabisa, toka hapa kabisa. Ni nini anakuja mtu mzima anakuja kuuliza maswali kipumbavu hivi kwenye microphone? Tunaongea kuhusu vitu ambazo zina affect inchi, tunaongea kuhusu vitu ambazo ni za maana. Mtoto mdogo mwenye anakuja hapa anadhani mimi nilikaa kwa wewe. Toka hapa, naenda kabisa, usiye kurudi hapa karibu na mimi. Toka hapa. Aya, so Shehe, tukiendelea bado pale tu kwenye Tanzania, mkiwa na Godlove ametrain sana. Yes, yes. sana. Do you think he's the most richest person that Tanzania have and also anashinda celebrities wa Kenya? Hapa kwa Kenya kuna mwenye anapimanishwa naye. Si unajua kweli, tuseme tuaibisha shetani. Unajua siku zote mwenye amekutangulia amekutangulia, tunasema tunaibisha shetani. Hakuna mtu yote ambao leo Kenya hii mwenye ako kwenye maokoto hapa kei kushinda Chief Godlove. Nikipata mmoja nitawaambia. Kwa sasa hivi hamna. Hamna mtu mwenye nirika ya uwe mtoto hala kwa na hela. Shida inaweza kuwa nini? Mimi nataka kujua shida penye iko. Mimi nakwambia wewe, umeniuliza kuhusu maneno, huyu mtoto ana hela ama anahela? Nakwambia Chief ana hela. Swali ni ana kila kitu ambayo inafanyika. Na mimi niweze kunilazimisha nikae na watu ambao wana hela? Mimi nimezaliwa kwa shida. Kwa hiyo tulikuwa ukichaka usiku kuku inarukia meno ikadhani mahindi. Wewe unataka niishi kwa hiyo poverty nyama bango aliishi wewe? Nina swali. Kuna wakati ulikuwa unapigania wasanii wa Kenya sana. Yes. Sasa hivi unasema kidogo hawana hela. Yes. Shida inaweza ni kwa sababu wamekataa kusikia. Ukianguka chini nikukupea mkono unipei, uanguke, sina kwambia na tunaona kama msala kumba, tunakuwa tumelala huko chini. Yes. Kaspul kuzungumza kuongeza kwa hilo, yes. Diamond anakuja Kenya. Yes. Ana perform same stage na Willy Paul. Yes. Love to add on that, wa madancers wa Willy Paul ndio wanaenda kudansia Diamond. Ameingisha baridi. Ameingisha baridi kwa vile amejua mtoto mjaluo atamuosha, lazima achukue mnyang'anya madansa. Na mimi nawaambia na narudia kila siku. Hawana hela ndio inabidi wananyang'anywa madansa kwa sababu talent iko Kenya. Kuna wasanii ambao wana talent Kenya, lakini shida ni kwamba hamna mfuko. So kumaanisha amenyang'anya kwa sababu amenyang'anya Willy Paul dancers kwa sababu Willy Paul ana pake. Lakini yote all in all tunaenda kuambia nani Diamond, na ninamwambia mimi ndo namwambia kwa sababu mimi ndo master, mimi ndo commando. Ya kwamba ama dancer wa Willy Paul akaenda kudansia nani, akaenda kudansia Diamond na tusione kwa studio yote wana perform. Mawe jua mawe. Hey. Waambie basi. Naambia hapa, nimeshasema kwa microphone. Waambie tu address. Unajua siongee siku hizi mingi, nina hela. Nina hela, tuwekeni heshima. Unajua pia kuongea sana tunaacha watu njaa. Sasa nina hela trudi. Nina heshima kidogo ya hela. Tukizungumzia hela, the other day we saw our president. Yes. Uliyekuwa chawa wake. Bado mimi ni chawa wa Rais William Samoei Arap Ruto.
Samia ama Ruto? Mimi ni chawa wa marais. Okay. Unapatiwa point. Una graduate unakuwa chawa ya mmoja, alafu unakuwa chawa ya wawili. Aha. Nikiwa hapa Kenya, Rais William Samoei Ruto anabaki kuwa baba yangu, anabaki kuwa boss wangu, lakini nikitoka nje, mimi ni chawa wa Mama Samia Suluhu. Na kwa sasa hivi naomba mniite chawa wa mama. Sasa. Chawa mama. Juzi Rais Ruto alipokuwa pale Tanzania alisema kidogo uchumi wa Tanzania kidogo ni kama unaelekea kupita wa Kenya. Yes, sio kidogo. Imepita. Point of correction, amesemaje? Inaelekea kupita. Yeye amesema inaelekea kupita, wewe umesema imepita. Tuzungumzie trade. Kiswahili gani nimesikia? Kiswahili ambacho umesema. Mimi nimekuwa Tanzania. Na niliona hotuba ambayo Rais William Samoei Ruto ametoa. Na mimi siku zote mimi nasemanga vitu hamnisikii. Mimi nilisema siku moja nikiwa pale nikikuwa kwa serikali iko kinyume, watu wakasema Kaspul unalamba sana president, uko karibu na sana na president. Leo hii watu wanakuwa wananitusi wako kwa serikali inaitwa broad based government, inamaanisha niliona mbele. Unapatiwa pointi? Mimi nilikuja nikamwambia hapa Tanzania wametushinda. Hamkusikia juzi president amesema kwamba wametushinda kiuchumi. Utashindaje Tanzania? Utashindaje Tanzania truly na kuulizia? Utashindaje Tanzania? Na leo hii as we speak, kilimo ambao inatoa mazao mingi sana ni Tanzania. Zile machungwa ambazo mnakula hapa, watermelon, nyanya ambayo iko na test hapa marikiti, zinakuja na lori kutoka Tanzania. Leo hizi Vietnam waheshimiwa wanatembelea na hapa wanajisifia, huko inaitwa kilimo kwanza. Ukiona Vietnam leo ita kilimo kwanza, inamaanisha agriculture officer, wakuu wa kilimo wanatembea na nini? Na Vietnam. Wakienda kupelekea watu mbolea, wakiongelesha kuhusu ukulima, chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Yameni unapata nguvu ya kutusi Samia Suluhu wapi? Wapata, unakupa ya maneno nikiongea kuhusu Mama Samia, tulia. So unakubaliana kwa... tulia, bado ninakuja. Okay. Unapata pointi? Leo hii, utoke hapa, uende paka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam, uende paka Ipinda, ukipata portal kwa barabara, ukuja nikupea milioni moja ya Kenya. Inamaanisha barabara ni za kisasa ambao magari zinasafiria, wakulima wanaweza kupeleka kilimo nini mazao yao ya kilimo na kuuza bila kusumbuliwa. Chini ya uongozi wa nani? Ya Mama Samia Suluhu. Unapata nguvu wapi ya kumchukia mama? Unapata point? Leo hii kuna masoko za kisasa zinaitwa modern markets ambazo zimejengwa, ukienda Dodoma, uende wapi, zote chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Watu wanauza mazao yao, wanafanya trading yao. Unapata nguvu wapi ya kuchukia Mama Samia Suluhu? Leo hii mmoja anaongea kuhusu mama. Tulia. Leo umekuwa mkali, mko hela. Tulia. Nina kiburi, nina hela. Nini? Unaisha wapi? Mambo yenu mtaomba mnguishe. Leo hii kuna gala kubwa ambayo inajengwa pale panaitwa Ruvuma, ambao leo hii kama kiongozi Mama Samia Suluhu ametoa ya kwamba tutaenda kwa msimu, labda ikuwe kuna msimu ya njaa, wa Tanzania hawataikosa chakula. Leo hii kuna asali, kuna korosho, wazee wa miaka 60 leo hii wanaoa wasichana wa miaka 19 na wanakaa kwa ndoa kwa sababu wazee bado wako na nguvu, kwa sababu ya asali na korosho ambayo inatengenezwa huko. Unapatia pointi? Leo hii kukutana na mzee Mtanzania wa miaka 60, utadhania ni kijana wa miaka 33 shiko. Wazee wamezeeka kama mtoto mwenye nimemfukuza kwa kamera hapa, anakaa mtoto wa 45 years na mtoto mwenye ametoka kunyonya juzi yako 21 years. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna mazao. Wacha niombe kuhusu Mama Samia Suluhu. Wacha nini? Tulia. Tulia. Wacha tulie. Acha niulize swali. Unajua na flow. Flow basi. Unapata point? Mama huyo, si ndio mwanangu? Mama huyo, unapata point? Leo hii Mama Samia Suluhu amehakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeingia AFCON. Tunawashindia wapi? Wewe unataka tuseme tunashinda? Wewe unashindia Tanzania na nini? Tukubali ya kwamba mandugu zetu wa Tanzania wako mbele yetu, ni kwa sababu wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wako na ujamaa, wanapendana, hawana ukabila, wanaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, ndio imefanya leo hii nchi ya Tanzania imesimama. Na sisi ni juhudi yetu sisi kwenda kucopy paste kutoka kwa Tanzania. Unapatia point? Kucopy paste na kusema kwamba Mama Samia Suluhu, uongozi ambao iliwekwa na mzee Julius Nyerere, mwanzilishi wa nchi ya Tanzania, baba wa taifa, aliweka ujamaa, leo wa Tanzania waangaliani kama wakabila. Miradi ambazo Magufuli alifanya, leo mama amemaliza zote. Itakuwaje Tanzania leo tuko paka na ile electric nini, electric what, electric train, na hapa Kenya tuna. So tunafaa kujua ya kwamba Tanzania imetupita, tukubali tukatae, imetupita, na ni wajibu ya sisi kama Wakenya ambao tunatusiana kwa mitandao badala ya kufanya kazi, tuhakikisha kwamba tumesupport serikali ya William Samoei Ruto ifanye kazi bila Mama Samia Suluhu.
anafanya kazi. What is the point? Na mimi sitaki kukua influencer mwenye anakuja hapa kuenda kupiga picha na bibi yangu, tunatembea kwa gari, tunaenda sijui kufanya nini, tunafanya nini? Mimi nitakuwa influencer wa kwanza wa kuongea ukweli ili tupate uwezo ya kujua ya kwamba lazima tuheshimu serikali. Bati hapo kwa ukweli unatusiwa pia hapo kwa mtandao kwa unaongea sana, una kichwa kubwa, nini mambo ni? Ni wajinga wale, wajinga. Mtu mwenye afikiri mbele, hawezi ona mbele, ako kwa amechukua data ya mama yake, wifi ya mama yake anamlipia, amekaa kwa nyumba, hafikirii. Afikiri kuenda kucheza mpira kwa na sport. Yeye anangojea ati serikali impe kazi, ati amegraduate ni graduate, na kuna magraduate more than 20,000. Kuna watu ambao wamejituma. Tanzania watu wanajituma. Watu wanafanya kazi. Watu wanaheshimu serikali. Mbona sisi tusifanye hivyo? Ndio maana ninasema leo hii. Anakurudilia dada yangu. Mama Samia Suluhu. Mungu amweke maisha marefu. Amefanya kazi ambao sisi wote tunaona. Amefanya kazi ambao Watanzania wanafaa kujivunia. Na mimi naambia Watanzania kwa hii microphone, hamtaipata kiongozi kushinda Mama Samia Suluhu. Mungu amewapea kiongozi ambao ni mcha Mungu. Mungu amewapea zawadi. Mtunzeni mama, mheshimu mama, kwa sababu hata sisi wakaja tunamheshimu. Shehe, labda uzungumzie wale ambao wanasema Mama Samia Suluhu amekulipa, ndio maana unamsifia. Sasa huyu anasema nini huyu? Comments. Ni swali tu na comments. Wale wenye wanaongea. Mimi sijaonana na sijapata kuona Mama Samia Suluhu. Mimi nasifia kazi mzuri na uongozi mzuri ambao imepeana Tanzania. Ni juhudi yangu mimi kama Mkenya kuhakikisha kwamba nikienda kwa mainchi jirani nimeona imepiga hatua, ni kuja kuambia kwamba Wakenya tuamkeni. Tuige kama majirani zetu, tuende mbele. Tukue kama wale majirani wetu. Mimi siwezi kuanga nabebwa kutoka Dar es Salaam na train mpaka Dodoma ya electric rationed train electric hapa. Siwezi kuingia kwa airport ndio tunaingia na vikivikina tunashangaa taa zinawaka. Na tunakuja hapa tukiingia tunapata airport ambao iko na koroboi. Unapata point? Hatuwezi kukua hivyo. Ni kwa sababu gani tumepewa nafasi kama jamii? Ati kila kitu kitolewa na serikali mnapinga. Kila kitu songa huko bwana, usongee usimame hapa kando. Kila kitu inatolewa na serikali tunapinga. Unapatia point? Lazima tuwajibike na tukue na nidhamu. Kwa hivyo unapatia point? Kwa hivyo kulingana na wewe, shida ni wananchi, shida si serikali. Sisemi hivyo, nimesema lazima tuwajibike na tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba sisi tuna play role, viongozi wa play role, wananchi wa play role, tukue kitu kimoja. Unapatia point? Wewe ukienda leo Tanzania ni Tanzania kujivunia. Mimi nakwambia shiko, ukienda huko utarudi. Ni inchi ambayo ukiangalia unasema kwamba Mungu ampe Mama Samia Suluhu maisha marefu. Oh, Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, ninakuomba hii dua ni maalum ya kwamba Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Wakenya pamoja na kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa jumla, Mungu umpe maisha marefu. Mungu umuepushe na shari. Mungu umuepushe na maneno mabaya. Mungu umuepushe na ugonjwa wa mapema. Mwenyezi Mungu, ninaomba umpe uadilifu ya kuongoza nchi ya Tanzania vile anaiongoza, ambapo palipopote mzee Nyerere akiangalia anasema kwamba kweli niliacha nchi kwa mkono salama. Magufuli, niliacha nchi kwa mkono salama. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala, namuombea Mama Samia Suluhu palipopote yuko, ikuwe historia kwamba mara ya kwanza anaenda kushinda na 99% ushindi ambao itashangaza kila mtu. Mwenyezi Mungu, pokea maombi yangu. Nimwambia Mama Samia Suluhu. Na ujamwambia Rais Ruto. Kidogo ndugu yangu. Na ujamwambia Rais Ruto. Tunaongea kuhusu Mama Samia Suluhu. Rais Ruto. Tunamwombea kila la heri. Mimi nina swali. Manuko na swali. Swali ni leta utoto pale bana, nitaenda bana, nitaenda bana, toka hapa bana. Hata anauliza nini bana? Ona mpe, ona, niko na swali. Kakaje huyu ametumwa nini? Wacha basi kwa kufikiria. Aya, tunamalizia. Juzi Obinna alipost video fulani, kuna jamaa fulani alifanya video akasema tumbili alimtuma tumbili alimtuma chafulie Obinna jina. Then kidogo kidogo ile jamaa akakuja akasema ilikuwa ni clout, alikuwa anadanganya. Yes. Na ni TikToker. Baby, yes. What's your take on that? My take on that is that this industry, kitu nye tunafanya ni kuwa make sure tumewatoa stress. Nyinyi msichukulienge vitu zingine zinakuwa zinaingia kwa roho. Through hizo vitu nye tunafanya, watu wanajulikana. Leo watu wangapo wamejulikana kupitia scandal ambayo tulicreate ya demo wa Facebook. Leo hii wewe Trudy, watu wangapi wamekufuata kwa sababu ya demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamefuata wale wasichana wenye wanatembea na demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamejua leo demo wa Facebook ako na manager? Leo hii watu wangapi wamejua kwamba kuna vitu ambavyo leo tumepewa watu maarufu? Unapata point? So hizi vitu watu wasichukulie serious kwa internet. Wewe unakuja kutusi Trudy, Trudy na kutusi kwa sababu ya demo wa Facebook. Sisi tulijenga na tumemaliza.
mtaongea tu na jenge nyingine, tunamaliza. Kuna kitu kingine? Ndio maana watu wamesema. Songa bana. Songa bana, songa. Tukiongea kitu kingine. Ni kweli. Songa bana. Tumeona Baba Levo yes. Ameweza kupokea influencer wa mwaka mjana ambao wanafanya vizuri kwenye uchao. Yes. Mimi kuna kitu ambaye unaweza mwambia maana yake Tanzania unajua Baba Levo mwenye alimpa hiyo award alikosea. Mtu mwenye angefaa kushinda hiyo award ni Mwijaku, lakini kuna saa awards zingine zinakuwa ni ya kwamba watu wanapendelea kwa sababu ya vitu zingine. Wewe ndio nikuulize swali rahisi, Baba Levo anaweza kushinda Mwijaku kwa influencing? Baba Levo huyo mmoja anaweza hata uliza hapa wa Kenya wanajua Baba Levo, hamjui? Mwijaku anajulikana Kenya mzima. Unapatia point? Baba Levo kwa watu 100 wenye wamekaa hapa hivi waulize mnajua Baba Levo? They don't know Baba Levo. Ni mtu ndio anamjua na shikuo kwa sababu wako kwa media. Lakini kuuliza Mwijaku, Mwijaku anajulikana paka kule kijijini huko ndani. So hizi awards tunasema pia wawajibike, wapeane award kwa the right people. Anakuwaje the influence of the year? Anapitaje Mwijaku? Mwijaku anabaki kuwa baba wa East Africa. Eh. Swali la mwisho. Yes. Umetoka kule Tanzania. Yes. Chief anatafuta an expensive Kenyan lady. Yes. Aha. Watume application kwangu, ndio mimi niwakague, niwaone. Nikishawapiga msasa tunapeleka chief. Quality ni kwamba msichana mwenye asumbukane ajikuni na kisogoro. Eh, ajikuni na kisogoro. Msichana mwenye ni mrembo mzuri, akuwe mweupe kwa sababu chief ni black. Unapata point? Akuwe mweupe. Eh, vitu nyeusi eh? Eh? Kaspul. Eh. Yakub. Maalim Mweli, mashallah. Eh. So, swali ya mwisho. Yes. Umesifu sana mama. Yes. Yeah. Yes. Na huko kwamba unaelewa kwamba uko pande ya chawa ya rais. Mm. Mheshimiwa Ruto. Yes. Uone kwamba itaonekana umeegemea. Unajua mimi ni mtoto anaza sifa na jirani. Kama jirani anapika chakula vizuri, mtoto anamsifia, huyu mbona anapika chakula mzuri? So mimi siko na hiyo, usinitafute fitina. Najua kile unatafuta kwangu na utapata. Ni ya kwamba mimi nabaki kwa chawa Ruto, lakini mama Samia Suluhu, Mungu akupe maisha marefu. Huyo ndo wewe mama yangu huyo. Wewe ndo mama yangu she. Mama Samia Suluhu ndo mama. Kipenzi cha unajua wewe ndo mama Samia Suluhu, kwa leo mjua au mtu anamjua kweli? Nakupeleka mashallah. Anawapenda sana. So nikuulize, yes. Uliko unasema you be running for president. Yes. Come 2027. Ah, si huko siko. Mimi nasimama gavana wa Nairobi. Oh. Mimi nitasimamaje president na William Samoei Ruto anasimama president? Hiyo namkosea heshima babangu. Mimi nasimama gavana wa Nairobi. Saa 12 asubuhi nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli, nimetandika wakina babu wino, nimetuandika sakaja, bahati ni kitu unahesabu, ni kitu unahesabu na inasimama gavana. Ni kitu gani hiyo? Ni kitu gani hiyo? Naongea kuhusu watu, naongea kuhusu Babu Wino atakuwa kwa rais, naongea kuhusu ni kitu gani hiyo unaniambia? Nakwambia watu wenye nitatandika ni wakina Sakaja, wakina Babu Wino, ninaingia kuwa governor wa Nairobi saa 12 asubuhi kabla mlango za kanisa zijafunguliwa. Kuna swali lingine? Kuna interview moja ulisema kwamba utapeleka hawa online media. Yes. Tanzania. Mimi nataka niwaambie na narudia kwenye hii kamera na make sure mmepost. Mama Samia Suluhu anawapenda sana nyinyi watu wa online media. Na ndio ujue Mama Samia Suluhu anawapenda, amependa paka wale wasanii na wale wa online media wa Tanzania. Kwa heshima ya Mama Samia Suluhu nitakuwa nawapeleka Tanzania muende muone projects za Mama Samia Suluhu na muende State House. Mufurahie. Mama ni mama, mama anabaki kwa mama. Yaani mumuombe, semeni amina. Semeni amina. Mwenye aseme amina, yeye sema amina. Ya mwisho kabisa, yes. On behalf of online media, tunaona mwenzetu hapa ukimsukuma sukuma na ni jambo ambalo tungependa kujua shida iko wapi. Kwa sababu mgani? Manu huyu hapa akiuliza swali utaki. Ni kwa sababu mimi sina time ya kujihusisha na watoto ambao wanapenda mchezo. Mimi sipendangi mchezo. Mimi sio rika huyu mtoto mimi. Huyu mtoto ni miaka kama 21, first born wangu ni miaka 20. Inamaanisha ningekaa vibaya ningecheza mziki na mtu wake. Unasikia kitu moja? Oh. So akae kando kabisa, sikwenda sinizoe mimi sio mtoto mwenzake. I'm not mimi sio mtoto mwenzako. Umesikia Manu? Mimi sio mtoto mwenzako. Nio kiburi nyoko na hapo nyuma nyona vimba kama mnyakusa hiyo. Ni juu kamera kizima anaweza kupiga kidevu moja mbaya sana. Zimeni kamera nimfanyishe kitu nyanafanya wanga. Zima hiyo kamera. Zima hiyo kamera nimfanyishe kitu nyanafanya changa. Nimfundishe mtoto adabu. Toka hapa tu nini? Wasema nini? Zima kamera nimuoneshe vile hiyo mdomo wake itaenda monthly period. Toka hapa hivi. Niambie. Apatikane na wewe. Apatikane na Mashfield. Asante kwa kuja.